akili inawasiliana na roho zetu. Lakini tukiwa kwenye mindset ya kupambana, akili inaachana na roho, yani inajipambania yenyewe katika vitu vyenye halisia. Sababu akili inafanya kazi kwa vitu vinavyopimika, vinavyoonekana, vyenye rangi, vinavyoeleweka machoni. Lakini sisi niwaambie, sisi akili haiwezi kutusoma sisi kwanza. Sisi ndio tunaituma akili. Akili ni mtumishi wetu, sio sisi. Sio kama akili ni sisi. Akili ni ya kwetu na ni mtumishi wetu. Kwa hiyo ukitulia utaanza kuituma akili. Lakini ukiwa na mindset ya kupambana, ukawa kwenye survival mood, unajikuta akili inakutuma. Akili inakuajiri kwenye vitu vyake, inakuburuza. Ni kama vile, yani akili inafanya kazi kama vile mtu aliyefungwa kwenye gari kubwa afu anatembea babani anaburuzwa. Inakupitisha kwenye makolongo, inakutupa, inakufanyaje, unaamka umechoka, umejikataa, ujikubali, akili imekuburuza. Lakini ukitulia ukaanza kuiagiza akili yako kufanya, utajikuta unajifurahia, utajikuta unajipenda, utajikuta una utulivu. Kwa hiyo nguvu yetu kubwa ipo kwenye kutulia. Ukianza kutulia, ukaacha kutafuta mapambano ya nje, ukaacha kutafuta approve za nje, sababu approve za nje ndio zinatufanya tupambane. Unataka kuonekana mtu fulani, wewe tayari ni mtu unaonekana. Unataka kuonekana, unataka kuwaonyesha watu ukifanya nini, utatoka kwenye uhalisia wako. Utaanza kupambana, utaanza kuangalia vitu vya kwenye social media huko, unataka uwe kama fulani, uwe kama fulani, mara kiasi kuna kwenda badilisha rangi. Tulia ili wewe utokee. Nguvu yetu ipo kwenye kutulia. Usipeperushwe na vitu